فرجوني كانت سيجمنتات يا فيلي، سيجمنتي في وقع ينهوس ماشي يا مسانين وقع تنتظرونا مجاني هابا ستوديو. Na siku ya leo tuko na mwanadada mmoja mtanashati. Dada huyu amebezi sana kwenye mambo ya sanaa na amecheza muvi mbalimbali, mmoja wapo ikiwa mpita jina sana huko mtaani kwetu Swazi, ikiwa mpita jina Chisi. Ningependa kukaribisha uweze kujua yaliyomo. Tuko na mimi mtangazaji wako Elizabeth Mosh, na leo tuko katika kuintroduce video mpya. Video hii imeweza kutolewa na Newa Mitego, pamoja na kwamba wimbo huu uliweza kumpa matatizo, lakini kwa mipango ya Mungu pia ameweza kushinda mambo yote na baadaye ameweza kuintroduce video yake mpya. Tungependa niweze kuwakaribisha wote mwende mkaione video yake hii mpya.